Raila Odinga, wewe ni malaya wa siasa. Wewe ni malaya wa siasa. Ulikuwa unatuambia unapeleka sisi Kanal. Huko unapeleka sisi Bondo. Na nakuomba Raila Omolo Odinga, Kalonzo Musyoka alikusaidia sana. Na Kalonzo ameenda nyuma. Ikifika 2027, Raila nakuomba kwa heshima. Ulidanganya rati ukampatia deputy president, ili deputy party leader wa ODM huko Kisii. Na mimi nakuomba kwa heshima uunge Mheshimiwa Matiang'i mkono 2027 ikifika upei kiti. Yeah. Uto mwenyewe ataenda Sogoi. Yeah. Na nakwambia kutoka leo ujue kwamba tumekasirika, bado niko na ulcers. Hata ulcer yangu ijapona. Mimi sionagi TV, mimi nakujaga hapa Manyata kusoma gazeti. Naangalia simu sababu nikiona Ruto ulcer yangu inaongezeka. Si ministry gani ulitupea? Hii ministry yenye Ruto, nimesikia watu wengi wakisifu kwamba ati Ruto alipeana ministry. Ruto mwenyewe alijua kwamba hakushinda uchaguzi. Akarudi kwa Raila akamwambia, Raila, wakati ulikuwa umepanga ukishinda uchaguzi utapeana kina nani? Ah, Raila akamwambia, mimi nilikuwa nimepanga Mbadi, nikapanga Joe, nikapanga Oparanya. Ah, na akamwambia wacha turudishe hii kiti kwetu. Unajua kuna wakati ilikuwa Raila akikuja kwako, akikuta wewe ukilala kwa kitanda, naambia Raila, karibu kwa kitanda, wewe unalala kwa floor. Lakini Raila, raundi imefika wakati 2027. Ukikuja kwangu utalala kwa floor. Umekasirika vile umefanya, ujue kwamba ukikosa hiyo kiti ya AU, wewe unaenda Bondo direct na utabebwa na Ruto na Wilbur. Ujue kutoka leo, hakuna siku tutakuunga mkono. Tumekuunga mkono ya kutosha Raila. Leo hii nimefika hapa bunge ya wananchi Manyata. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ametupea nguvu. Tuliambiwa kwamba tulichagua mtu mwenye Mungu alichagua. Lakini leo hii nakataa hapa chini, kataa kwamba huyo Mungu hakuchagua huyo Ruto. Ruto hakuchaguliwa na Mungu. Sababu Ruto mwenyewe wafuasi wake na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba ni Mungu sio shetani. Sasa hao watu wote waliungana pamoja. Na wakatengeneza kitu moja. Wakaungana na huyu mzee wa Bondo, Raila Amolo Odinga. Raila, wakati uchaguzi ilipigwa 2022, wakati ule Masai alikuwa amekasirika mpaka akanyang'anya akanyang'anya kiti. Chepukati akaenda kutangaza urais. Tulikuwa meumia, hatukuwa naangalia TV. Hata watu wengi walikuwa wamewacha kuangalia TV. Raila mwenyewe tena amerudi kwa hiyo jamaa mwenye anaita mtu wa Kristo. Ruto sio mtu wa Kristo. Ruto ni mchezaji wa mpira. Sio mpira ati ya football. Sio mpira wa kompyuta. Unapewa hapa Chelsea, ngine upande hii unapewa Man U. Lao baadaye unapigwa. Unasema ni Chelsea ndiye amepiga Man U ama ni nini? So leo hii tumegundua kwamba Raila ni malaya. Raila Odinga, wewe ni malaya wa siasa. Wewe ni malaya wa siasa. Sababu malaya, hata mzee anaweza enda na malaya. Raila, wewe ndio ulituambia kwamba Ruto hakushinda uchaguzi. Inafikaje kwamba wewe unaenda unaungana na Ruto? Wewe unadanganya sisi kulingana na vile tumeona. Wewe ungetuambia, ungewacha Ruto angangane na maneno yake mpaka wa mwisho. Ulikuwa unatuambia unapeleka sisi Kanal. Huko unapeleka sisi Bondo. Sio Kanal. Kulingana na Biblia ulikuwa unatuambia kwamba unatupeleka Kanal. Au unatupeleka sisi Bondo, wewe uende kumsike Bondo. Leo hii nimekataa maneno yako Raila. Ikifika 2027, hakuna mtu yoyote. Unajua hii siasa yote kutoka 2007, 2022 ulikuwa unatuambia tukienda right tuende right. Ikifika 2022, 2027, hatutaenda hiyo right yako. Tutaamua ni nani tutaunga mkono. Na nakuomba Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka alikusaidia sana. Na Kalonzo ameenda nyuma. Ikifika 2027, Raila nakuomba kwa heshima. Ulidanganya rati ukampatia deputy president, ili deputy party leader wa ODM huko Kisii. Na mimi nakuomba kwa heshima uunge Mheshimiwa Matiang'i mkono 2027 ikifika.
ikifika upei kiti. Raila ikifika 2027 make sure kwamba umesema Matiang'i tosha. Ukikwambia Ruto tosha, Ruto mwenyewe ataenda Sogoi. Na nakwambia kutoka leo ujue kwamba tumekasirika, bado niko na ulcers. Hata ulcer yangu ijapona. Mimi sionagi TV, mimi nakujaga hapa Manyata kusoma gazeti, naangalia simu, sababu nikiona Ruto ulcer yangu inaongezeka. So uwezi niambia ati ulinipea ministry. Ministry gani ulitupea? Hii ministry yenye Ruto, nimesikia watu wengi wakishiki kwamba ati Ruto alipeana ministry. Ruto mwenyewe alijua kwamba hakushinda uchaguzi. Akarudi kwa Raila akamwambia, Raila, wakati ulikuwa umepanga ukishinda uchaguzi utapeana kina nani? Ah, Raila akamwambia, mimi nilikuwa nimepanga Mbadi, nikapanga Joe, nikapanga Oparanya. Ah, nakamwambia wacha turudishe hii kiti kwetu. Sasa Ruto naye alishukuru tu kwa Raila, alimrudishia Raila kiti yake. Na Raila wakati alikuwa anafanya campaign, Raila alikuwa amesema anaenda one term president. Na ni hii one term president. Ikifika 2027, Matiang'i kuwa tayari kuwa rais wa Kenya hii. Tumechoka na huyu jamaa wa Sogoi, na tutaki story ya jamaa wa Sogoi. Na mimi hata kama Raila akifanya, unajua kuna wakati ilikuwa Raila akikuja kwako, akikuta wewe ukilala kwa kitanda, naambia Raila, karibu kwa kitanda, wewe unalala kwa floor. Lakini Raila raundi imefika wakati 2027, ukikuja kwangu utalala kwa floor. Umekasirika vile umefanya na umetupoteza. Wewe kama utashindwa kwa hii kiti ya AU, sababu ujue kwamba hata wasungu wataki wewe kwa hii kiti ya AU. Sababu uta resign na urudi kugombea kiti ya urais. Ujue USA wana support jamaa wa Djibouti. Raila, usipochunga wewe ujui lugha ya Portugal. Ujue Arabi. Chunga Raila. Chunga hapa, tuseme ndio ungepata hii kiti. Lakini wewe umeingia kwa shimo baya, mahali mtu alikupa ukaingia ndani. Ujue kwamba ukikosa hiyo kiti ya AU, wewe unaenda Bondo direct na utabebwa na Ruto na Wilbur. Ujue kutoka leo, hakuna siku tutakuunga mkono. Tumekuunga mkono ya kutosha Raila, lakini mahali ilifika raundi umetupeleka mahali pabaya. Tunakuwa kama fisi. Fisi kuelewa mwanamke na mwanaume ni ngumu. Yeye amebeba kila kitu. Akikutana na mwanamke huko wanapata mimba. Ni kama Raila Odinga. Raila Odinga, leo hii nimekataa wewe unakuwa malaya, na wacha malaya ya siasa. Asanteni sana.